barabara ni wazi na mnajua. 2017 wakati Jubilee ilikuwa inafomiwa, walizunguka kila mahali, naibu wa rais na president pia, wakisema kumi ya president na kumi ya Ruto, sindio? Kama sisi Waislamu, na najua nchi yetu ni nchi ya dini, na nyinyi pia mnajua, kama wewe si Muislamu pia mnaamini Mungu, sindio? Lazima hiyo kumi ya Ruto tutatimiza. Na nyinyi mnakubali, sindio? Najua watu wa Kanairo hampangwi. Mnapangwa? Mnasema nini?